Bro, nishikia hapa kidogo ndio mask kwa bad. Nikusaidia hapa moja. So guys, tumekula diaga zapa mbaya. Wewe kungani vitu bwana? Kungani bwana? Kungani vitu? Nani? Guys, tumekula tear gas mbaya hapa. Ama polisi hawataki hii setup ya Azimio ifanywe. So wamekuja wamekula watu tia gas mbaya. Watu walikuwa washaja hapa, wamekudoa tear gas, jei setup ya Azimio hapa, makarao haitaki. So it's been a crazy and so much eventful day right here. Mimi ni mama Jaden. I'm single mother. Ni watoto wangu wanateseka. Nikienda job napata gaso tano. Napata gaso tano, unga ni 250, tanani ni 460, nikienda kwa duka, sukari ni 460. Sijapata karo, nenda wapi? Nenda wapi? Ama mother, kinara ya choka, punda nimechoka. I'm a single mother. Shukran, ma'am. I'm a single. I'm Siri. I'm a single. So guys, risky kwa hapa leo ni ngori, sababu hii nini kiseti wa rap. Makarao wamekuja wamechapa na tear gas mbaya. Wamechapa na tear gas mbaya hapa. Bro. Sakaya atashuka. Sakaya atangoa.
Ipande ingine watu wanakulatia gas mbaya.